Katoliki la Tanga. Hii ni kwaya ya watakatifu Petro na Paulo. Misa inamalizika kama hivi mnavyoona. Hawa ni wanakwaya wa shirikisho la hapa parokia ya mtakatifu Petro Mtume Handeni. Tunakushukuru kwa kuendelea kutazama na kufuatilia vipindi vyetu katika channel yetu ya TMCC IFM Family. Kuwa pamoja nasi, endelea kuwa pamoja nasi kufuatilia vipindi tukiwa hapa Tanga. Endelea kutufuatilia moja kwa moja katika mtandao wa kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la TMCC IFM Family. Karibu sana, endelea kutufuatilia katika vipindi vyetu. Hawa unaoona hapa waliojiunga muda huu ni wanakwaya pia katika kigango kimoja wapo katika parokia hii, ni wenzetu wanakwaya wa wanaoimba kwa asili ya kabila la Kimasai. Basi ni sherehe na shangwe, nderemo na vifijo tukiwa hapa katika parokia ya mtakatifu Paulo Mtume. Basi leo ni shangwe na furaha kwa sababu tunamwimbia Bwana katika roho na kweli, lakini pia tunaendelea kuinjilisha kwa namna ambayo Mungu ametujalia. Endelea kuwa pamoja nasi ili uweze kushiriki sherehe hizi kwa kutazama na kuendelea kutufuatilia katika YouTube channel yetu ya TMCC IFM Family. Yesu Kristo milele amina. Basi hawa mnao waona
ni waamini wa Katoliki wa kigango cha Lorpil, parokia ya Handeni, jimbo Katoliki la Tanga. Lakini hawa mnaoona ambao wamevaa t-shirt za blue, hawa ni wanakwaya wa chuo cha usimamizi wa fedha huko Dar es Salaam. Wamefika kutembea hapa katika parokia ya Handeni, jimbo la Tanga. Wameimba vizuri pamoja na wanakwaya wenzao wa kwaya ya hapa parokia ya Handeni. Lakini kigango cha Lorpil ambacho kina wanakwaya hawa wa Masai kama mnavyowaona, kimeanzishwa na Padre Odilo Hupi wa shirika la Wabenediktini katika miaka ya 80 na kitu hivi. Wameendelea kupata huduma kutoka hapa parokiani kwetu hata sasa, na kwa kweli wanayo maendeleo mazuri katika kuimba. Wanaimba nyimbo za Kiswahili katika ibada ya misa na nyimbo za Kimasai pia. Kwa hiyo na sisi mapadre hapa, mimi Padre Joseph Sekija paroko, pamoja na Padre Marandu paroko msaidizi, tunawahudumia hawa kiroho katika kigango hicho, na kwa kweli tunafurahi sana kufanya nao kazi kule. Mara moja moja tunakula nyama kule, sawa? kwa hiyo na wao leo wamefika kututembelea hapa, lakini pia katika kubariki nyumba ya ndugu yao ambao iko hapa pa karibu ya maeneo ya parokiani. Basi kila mara tunatiana moyo kwamba neno la Mungu lizidi kuendelea kwa makabila yote na mataifa yote. Na mfano mzuri ni huo. Kanisa halikumwacha mtu yoyote, wala halikumbagua mtu yoyote. Maana ndivyo Kristo alivyotutuma, kwamba tuhubiri habari njema kwa watu wote na kwa watu wa mataifa yote. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kweli kazi hiyo inaenda vizuri na wenzetu hawa wa kabila la Wamasai, hasa katika parokia ya Handeni, wamelipokea neno la Mungu na wanaliishi. Nipende kusema wanangu, asanteni sana. Asanteni sana, muendelee hivyo. Na baada ya hapa mtaimba wimbo mmoja mzuri. Wale wanaorukaruka morani, au sio? Watarukaruka. Na hao wengine wanaitwa nani hawa wadogo hawa? Ndoia. Ndoia nao wataimba pamoja nao. Na kwaya hizi na wengine pia mnaweza kujiunga, wale wanaweza kurukaruka. Basi karibuni, tumsifu Yesu Kristo na asanteni sana. Ay, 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 ay
yai ya ye ho alale ye ho yai ya ye ho alale ye ho oi ya ye ho alale ye ho mama ya mama ya alale ye ho ayare ngalle mama ya alale ye ho ayare ngalle mama ya alale ye ho ayare ngadagi wonu alale ye ho ayare ngadagi wonu alale ye ho ayare ngadagi wonu alale ye ho ayare wanna baro alale ye ho ayare wanna baro Alaleye ho, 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 alaleye ho